Yesu, utakuwa pamoja na sisi katika jina lako Yesu. Amen. Upepo, uhambisho. Kuna mambo mengi, kuna upepo aina nyingi usiye kushuhudia. Kuna upepo wa kila namna. Hata huko duniani upo upepo. Na hata watu wengine upepo hutumia kwa matumizi mbalimbali. Matumizi ya kuzalisha umeme, teknolojia katika karne ya 20 mpaka 21. Sasa hivi wamefungua teknolojia ya kuweza kutengeneza upepo usaidie kuendesha mashine za kufua umeme. Upepo. Upepo upo aina nyingi. Na nyie sema habari za upepo. Watu si wageni sana kusikia habari ya upepo. Na hata hivi hapo ukisikia upepo unafanya hivi, tuna wengine ukiona upepo umepita mbele yako. Wakati mwingine kuna kipindi fulani tulikuwa tukizaliwa, tunashangaa tukipita barabarani tuna upepo mkubwa. Ni unatengeneza kimbunga same fulani. Unashangaa wasee hapo, unashangaa tuko mkutano kama hapo kutokea upepo. Unashangaa kama tunafanya hivi. Hivi hicho gari kinini? Eti nafanya hivi. Eti namsota mchawi. Sijui mambo kama hayo. Huo ni upepo. Kuna upepo aina nyingi. Upepo aina nyingi. Umeshashuhudia. Sijui kama kuna mtu mwingine ana imani hiyo hapa kwenye mkutano. Lakini hapa kuna watu wanaamini kwamba hata mchawi akiwepo mahali hapa hawezi kumsogelea kwa jina la Yesu. Kwa sababu hakuna uchawi katika Israeli. Hakuna mchawi katika Israeli. Na alisema hivi katika makambi haya. Hata kama kuna mchawi, ataacha uchawi kwa kuwa tumekaribia nyumbani. Upepo uambisho. Katika Biblia kuna upepo aina nyingi. Kuna upepo wa kisuri ambao hata Elia pia kusoma katika Wafalme ile sura ya 8 inaweza kuhusiana na Elia alienda mbinguni kwa gari la moto katika upepo wa kisulisuli. Kusema pale Wafalme wa pili, hata sura ile ya pili 11 utasoma pale, utaona upepo. Upepo ina mbalimbali. Upepo wa kisulisuli ni upepo unaoenda ukienda, upepo unaoenda ukienda. Hivi ni Kiswahili hicho hivi, upepo ukiwa ukienda ukiendanga. Yani upepo ambao ukienda unaishia huko, hawezi jua unaelekea. Nimewaacha hapo kidogo. Upepo ukienda ukiendaga. Hapa niseme kitu kimoja. Siku moja nimekuwa mali fulani. Ndio Kiswahili wakati mwingine, mimi sasa hivi ndio nimeanza kujifunza Kiswahili. Nimekulia mali fulani hivi katika masomo. Kwa hiyo akaniharibu lafudhi yangu. Ninaposemaga tukienda kiendanga, maana yake imeishiria, nimemaliza hivi. Siku moja nilikuwa mali fulani kutoka Kamega, maeneo ya Kenya. Sasa nimekaa ndani, nimemaliza huduma ya mkesha katika eneo la kanisa la Utwa Scheme pale Kenya, maeneo ya Kakamega. Nikatoka pale nikaenda katika familia ya mtu mmoja, ni mtu wa Mungu pia. Sasa mimi ni daktari, lakini pia natamani kuangalia kila mtu, natamani tupate ushauri kwangu, na mimi napenda kupata kila ambacho kinamsibu mtu. Nikakaa mle ndani, tunaongea na watu wale wa mwe ndani, tumekaa mimi nitakaa mle ndani. Nikashangaa mfanyakazi wa nyumba ile akaniambia, mtumishi daktari, tuonane. Nikasema huyu mtu atakuwa kwamba ameshindwa kueleza yaliyomo humu. Nataka tuonane naye private. Nikaangalia pale, alafu nikatoka ndani. Alikuwa sasa anatoka. Kule wafanyakazi wakuu wao wanafanya kazi, afa rudi nyumbani kwao. Hawalali, wanafanya kazi au rudi nyumbani kwao. Na mimi nikatoka nje sasa kumfuata, labda kuta kuna kitu fulani kuniambia ili nimsikilize ninachosema. Niambie, uko unasemaje? Nilikuwa kwa daktari. Nilikuwa nakwambia tutaonana, maana yake kwaheri, tutaonana kwaheri. Hey, tena jua unaweza kuonana wewe unaniambia kumbe kwa nyaga tutaonana. Sasa ndio hicho Kiswahili. Ukienda upepo unaendanga. Hivyo. Kwa hiyo mzee hivyo. Katika kitabu cha Mathayo, twende hapo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 14. Mstari ule wa 22. Neno la Bwana linasema hivi. Mara akawazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Yeye naye
alipokuwa akiwaaga mkutano, naye alipokusha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Walikwambie Yesu baada ya kuwaambia wanafunzi wake kazi waende, yeye akaamua baada ya kuwaaga makutano, yeye akapanda mlima kwa sababu ya kuomba, na akawako huko peke yake. Unajua wakati mwingine unapaswa kuwa hivi, wenda wewe peke yako umechaguliwa katika familia yako kuwakilisha wale watu mashujaa watakaoingia katika milango ya mbinguni. Unajua katika familia ya watu kumi wenda akatoka mtu mmoja, wenda katika familia ya watu kumi wakatoka watu wawili, wenda wewe ni mwakilishi uliyoko mahali hapa kuwakilisha. Wakati mwingine kuna watu hapa ambao wazazi wao si Waadventista wa Sabato, lakini wao wamepokea nuru hii ya kweli. Wenda uko peke yako, nikwambie wakati mwingine kwa kujitenga peke yako, unapoona mambo yamekuelemea katika familia, wenda wewe ni mwanamke, kuna wakati fulani mambo yanakusumbu ya familia, wakati mwingine unapasa uende kwa Bwana ukiwa peke yako. Piga magoti katika nyumba yako, mwambie Mungu ukiwa peke yako, sema naye ndani ya moyo wako. Kama ni mwanamume pia, kwa mambo magumu yanakusumbu katika moyo wako, mambo ambayo hayaendi, unapojitahidi kwa namna fulani hayaendi, unapaswa kwenda peke yako. Yesu mwenyewe alienda peke yako, na alikuwa kwa mlimani peke yake. Ipi unasikia wangapi walisha kaa mlimani, yani kukaa mlimani? Wewe kuna watu pale na uzoefu, yani hata kwa siku moja uende ukakaa mlimani hata kwa kuomba, utaona kwamba mlimani kuna upepo ambao ni watu tofauti na uzoefu huo. Kipindi fulani nilikuwa natafuta, unamtafuta Mungu, najifunza mambo ya Mungu, nikaamua nikasema sasa tunaenda kuomba mlimani. Kipeni niwaambie, mlimani si mahali pa mchezo. Ukiamua kumtafuta Mungu mahali pa mlimani si mahali pa mchezo. Niamua kufunga siku mbili nikaenda mlimani, wakati wa usiku huo kuna baridi kali ambayo hauwezi kutegemea kwa maisha yako, hata kwa mabezi. Wakati wa usiku mlimani, wakati wa usiku kuna upepo, upepo wa kila namna, lakini wa upepo umechanganyikana na baridi. Upepo, kuna watu ambao wakati mwingine utafuta Mungu, utafuta kwa machozi. Wakati mwingine utafuta, unamtafuta Mungu kwa kujitesa nafsi yako. Kama uko na kuomba mlimani, kwa mlimani Mungu anakufungulia vitu vingi katika maisha yako. Na mimi nakuambukiza wewe mtu wa Mkuze, mtafute Mungu. Wakati mwingine unaweza ukajitenga peke yako, nenda popote pale, wenda nenda mlimani kaombe, nenda kaombe wao ukienda peke yako, au nenda na familia yako mkaombe pamoja mlimani, au popote zako mlimani, lakini popote, hata kanisani. Nyumba ya Mungu hiyo imetengenezwa kwa sababu yetu sisi. Wakati mwingine magumu yakikujaa, ukitaka kumtafuta Mungu lazima uende utoke ukae peke yako. Basi kuna kae peke yetu, tuenda pale mlimani katika maombi. Mengi ambayo Mungu alitafuta nguvu, kutafuta nguvu. Lakini pia sio hapa, ikaona Mungu anakula baridi kali pia kiasi hicho. Kwa kweli Mungu Yesu Kristo alikuwa akiumia alipokuwa akituombea sisi, akiumia kwa sababu mlimani ni sehemu ambayo ina baridi ya kutisha. Tena wakati ule wa saa 7 saa 6 kuna baridi kali sana. Nikasema ngoja niangalie msituni, nikaenda kwa msitu ambao hayupo mtu yeyote, na bali kuna ndege tu peke yake. Hapo na miaka 16 na familia na nyumbani hawafahamu nilipoenda. Siku mbili nikaamua niende katika msitu ambapo hakuna mtu yeyote, hata nyumba hakuna, ni pori. Ingia kule cheka na ndege usiku, unaomba katika usiku pia katika pori. Miti yote inakuwa ina unyevunyevu, ina unyevunyevu, ina unyevunyevu. Lakini kwa kuwa unamtafuta Mungu wa kweli, lazima, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema hivi, kwanzia wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu
na wenye nguvu. Tena Mungu ataka. Na maana watu wakaenze. Wamguze, nachanganya kaenze na kumguze. Muguze. Watu wamguze. Watu muguze. Kuna kitu ambacho Mungu anahitaji katika maisha yako. Kuna kitu Mungu amekuona paka amekuchagua kuwa leo kuwepo katika mkutano wa siku ya leo. Siku bahati mbaya. Upepo wa mbisho. Kuna pepo gani katika maisha yako? Pepo gani katika maisha yako? Kwa kwa uzoefu kuhusiana na hili la kujitenga. Wakati mwingine utakuwa kujitenga katika kuomba, omba. Maombi ambayo shetani anayajua sana. Niza kwa kile yale ambayo nanong'ona katika moyo wangu, shetani atambui. Omba kimoyo moyo. Unapokuwa safari, omba ndani ya moyo wako. Omba siri na Mungu wako. Omba. Upepo wa mbisho. Je, upepo wa mbisho. Somo la leo ni upepo wa mbisho. Yesu alikuwa kule peke yake. Alikuwa peke yake. Jione na kile chombo kimekwisha kufika katika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Upepo wa mbisho. Yesu anasema ukirudi pale 23 pale, naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Shinane. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Upepo wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Shafita, wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, chukueni moyo, ni mimi, msiogope. Tupeni moyo, ni mimi, msiogope. Upepo wa mbisho. Yesu ameweza kuomba mlimani, kile chombo kimefika katika maeneo ya katikati mwa bahari, katikati ya bahari. Na upepo ulikuwa upepo mkali. Upepo wa mbisho hauna mwelekeo. Unapiga huku, unarudi huku, unaenda huku, unarudi huku. Kwa kile chombo kilikuwa kina pepesuka katika bahari. Yesu akaja kwa miguu akitembea juu ya maji. Walikwambie upepo wa mbisho upo wa namna nyingi katika maisha. Hata leo kuna wakati mwingine unakuwa una upepo, umepitia katika changamoto. Kuna wengine wamepitia upepo wa mbisho wa kuyumba katika swala afya zao. Kuna wengine ambao wamepata upepo wa mbisho kwa kukataliwa na wazazi wao. Kuna wengine hapa ambao wana upepo wa mbisho wamepata kukataliwa na wenzi wao wa maisha, hata jana tu. Wakati mwingine wewe unaambia, kuna mtu mmoja hapa katika wiki hili amelia kwa sababu ya mwenzi wake, amelia kwa sababu ya uchungu ya mwenzi wake anavyomfanyia. Lakini pia wewe unashawishi kwa kuna mtu mmoja hapa ambaye anaumia kwa sababu wakati mwingine anatafuta hapati kile ambacho anahitaji kumfanyia Mungu kazi, lakini hapati kile ambacho anahitaji kukipata ili amfanyie Mungu kazi. Nikwambie hivi, katika makambi ya mwaka 2022, pokea nguvu kutoka kwa Mungu mbinguni. Nikwambie kuna pepo fulani unapita katika maisha yako. Kuna pepo fulani wa mbisho ambao unakupata wewe uliyoko kwa nyuma. Kuna pepo fulani unakupata. Je, ni upepo wa namna gani katika maisha yako? Umesha kupata hata wakati mwingine umekata tamaa. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
yani ni upepo ukosa kazi. Yani unashikia nacho shika akishikiki. Upepo ukosa kazi. Ngoja nikwambie, Mungu katika makambi ya mwaka 2022 utasimulia kwamba Mungu alifanya kitu katika makambi ya mwaka 2022. Unateseka kosa na ndoa. Mungu katika kambi la mwaka 2022 muuze utaweka historia. Sisi sio watu wa kulialia kwa kuwa Yesu yuko katikati yetu. Biblia inasemaje? Inaendelea kusemaje? Baada ya hapo. Na kile chombo kimekwisha kufika katika ya bahari. Kinataabika sana. Na mawimbi. Maana upepo ulikuwa na hapa 27 twende. Yesu alinena. Maana Yesu alinena. Akamwambia jipeni mwogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Juu ya akasema njoo. Petro akashuka chomboni. Akaenda kwa miguu juu ya maji. Juu ya maji, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, ule upepo wa mbisho ukienda huku na huku, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Ngoja nikwambie, kuna wakati ambapo umeenda kabisa umenyoka kumfuata Yesu katika imani yako, lakini kuna watu fulani wanakatisha tamaa katika safari yako. Yesu yuko tayari kunyosha mkono wako. Ananyosha mkono wako katika makambi ya mwaka 2022 kwa maana unahitaji kukuokoa. Kwa sababu Mungu hahitaji mtu yote apumuuze, apotee. Kuna watu hapa ambao huenda wakamwona Yesu anakuja mbinguni kwa mara pili, hawataonja mauti. Mungu anaandaa kundi kubwa hapa muuze la watu ambao watakuwa na nguvu na uwezo wa kusonga mbele. Jambo linaloitwa watatusa, wataepuka maovu katika ulimwengu. Licha ya upepo kupuliza katika maisha hata hawataweza kuama na kumwacha Kristo, bali watamtazama Yesu. Yesu atatushika mkono. Yesu anataka kutushika mkono katika maisha yetu. Haijalishi ni upepo gani umeshakupuliza wewe. Wakati mwingine unaamka kabisa, ukiwa sehemu unadaiwa, kila sehemu unadaiwa, ukienda huku unaogopa kwenda kununua chumvi, unadaiwa, ukienda huku unapata shida, unaenda huku hali ya maisha imekuwa ngumu. Walikwambia Yesu anakutazama, anakuona. Walikwambia katika mkutano huo Mungu anakurekebisha kitu katika maisha yako. Hautabaki majisivu. Mungu atakubariki katika mali zako, katika biashara zako, katika huduma yako yote. Mungu ataweka mkono juu yake. Mungu anahitaji kubariki watu hapa. Na leo mchana wa leo tutaomba ili watu wapate kubarikiwa katika mtaa huu wa Mhuze. Waliofika mahali hapa sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Kuna watu ambao hawatamani, watamani kufika hapa, lakini miguu yao tena haifanyi kazi. Miguu yao haifanyi kazi. Lakini katika sabato ya leo umeweza kuja kwa miguu yako. Miguu yako miwili imekuleta katika ibada ya mchana leo. Kuja kwa Mungu katika siku yake takatifu, siku ya saba. Unajua hata mwili wa binadamu kwa kwenye kuja hapa, mwili wako siku zote utamani kushikwa mkono na Bwana, kwa sababu mwili wako Biblia inasema, Wakorintho wa kwanza hiyo inasema kwamba mwili wako ni hekalu Roho Mtakatifu. Na sisi katika makali haya tunahitaji tupate Roho Mtakatifu, ili basi jicho ya upepo wa namna gani wa mbisho utakapokutikisa usitoke katika mstari wa Kristo, usitoke katika mstari wa Kristo. Makusudi ya Mungu. Mungu wetu ametengenezwa kisayansi. Mungu ni mwanasayansi mkuu. Nikwambie, katika mwili wa binadamu ukiangalia hapa, ukitoka kwenye kichwa hapa, hii shingo yako ina pingili saba. Inaitwa cervical vertebrae. Hii pingili saba maana yake nini? Nikwambie, Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku
sikuwa kwanza kumba nuru, sikuwa kumba bahari miko na nchikavu, sikuwa tata kumba kumba nunga miti, sikuwa kwanza kwa aka sikuwa kwanza kumba akamba nuru, sikuwa pula akanganisha maji, sikuwa tata kumba bahari miko na nchikavu, sikuwa nne akamba mianga mitatu jua, mwezi na nyota, sikuwa tano akafanyaje akaumba nini samaki na nini na ndege. Siku ya sita akafanyaje akaumba Adamu nani na Eva. Siku ya saba kuna kanuni hapa, kanuni hapa. Siku ya saba akafanyaje akapumzika. Lakini pia katika mwili wa Adamu katika mgongo kuna pingili 12, maana yake mikume 12. Lakini pia kuna mbavu 24, maana yake ni wazee 24 imani. Kwa mwili wako umetengenezwa kwa namna ya ajabu. Mungu anahitaji kitu fulani katika maisha yako. Tuweza kuonjesha kidogo kidogo. Kuna makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu kwa ajili yako katika mkutano huu. Mkutano huu ni makini sana katika maisha. Nikwambie. Tutapenda kumalizia. Mkutano huu umekusudia kukubariki wewe na familia yako. Lakini tunahitaji kutoka katika mkutano huu usio wa kawaida. Nikwambie, yani mtoka katika mkutano huu unasema hata Yesu akija leo atanifufua kwenda mbinguni. Hayo ndio makusudio yetu. Hata ukifa leo, nikwambie itakusaidia nini? Nini itakusaidia nini? Ukifa miaka 30, miaka 40, miaka 50, alafu ukakosa uzima wa milele, itakusaidia nini? Ni hasara kukosa uzima wa milele. Nikwambie, tukikosa uzima wa milele, ni hali tusingezaliwa katika matumbo ya mama zetu. Nikwambie, haijalishi ni upepo gani unakupitikisa, upepo gani ambao unakupata. Nikwambie, tazama Yesu, yeye atanyosha mkono wako. Petro akaogopa, akaogopa upepo, akaogopa. Alipoogopa, Yesu akanyosha mkono wake, akapata kumshika Petro, akasema, "Kwa nini unaona shaka?" Walikwambia na mnakwambia mtu akayenze kwamba usione shaka. Yesu yuko mahali hapa kutuhudumia kwa muda wa wiki nzima. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa kutuhudumia wiki nzima. Tukazina pendeza hivi. Ngoi wambieni na mioyo yenu na mbinguni tunaenda kupendeza zaidi. Mungu anahitaji kutufia machozi. Wewe unaamika migongo, wewe unakata tamaa kwa sababu ya maisha. Magonjwa sugu, magonjwa ya moyo. Kuna mtu hapa ameteseka na magonjwa ya moyo. Unamwona? Kuna mtu hapa anasema moyo, shida ya kisukari. Kuna wengine hapa wajapata watoto miaka. Ngoja nikwambie, ni wakati wako wa kufunguliwa. Mungu anahitaji kushika mkono katika makambi ya mwaka 2022. Mungu wetu hajawahi kushinda. Upepo gani wa mbisho unakupata katika maisha yako? Ni upepo gani unaweza kujiweza hapo ulipo? Ni upepo gani ambao unakupata katika maisha yako? Ni upepo gani? Mungu anahitaji kutupatia nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama jinsi ambavyo alionyesha mvua ya masiki, mvua ya vuli mitume katika Matendo ya Mitume sura ya 2. Mungu pia anahitaji kutunyeshea mvua ya masika katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Siku za mwisho. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hautatikisika na chochote. Watu wengi wanapoingia katika kanisa la Mungu, unapokuta kuna msaifu fulani, kuna mtu mwingine unakuta ukiingia kanisa unakuta kuna mtu msaifu, mtu ana msaifu fulani, anaanza kusema sasa nimeacha ya dunia yote, alafu nakuta humu tena kwenye kanisa la Mungu nakuta mazaifu kama haya. Ngoja nikwambie, katika safina ya Nuhu kulikuwa kuna wanyama wa namna mbalimbali, walikuwa tembo, walikuwa kuna chui, lakini wale wote walikuwa wanajisaidia wapi? Ndani ya safina. Lakini Nuhu hakutoka nje ya safina, kwa sababu kutoka nje ya safina kuna gharika litagharikisha. Mungu kwambie, japokuwa sita mko wote, mko wote ndani ulipo, mahali popote ulipo, wana mko tasita kwa mume wako au kwa mke wako, kwa majirani zako au popote ulipo unapoabudu. Mungu kwambie, ng'ang'ania huma huma, kwa sababu hii ndio safina ya Nuhu. Mungu kwambie, Mungu anahitaji kufanya kitu katika maisha yako. Kanisa la Mungu sasa sasa limeshinda. Mungu anakuja hivi karibuni. Matukio mengi yanayoelekea katika ulimwengu wetu yanaashiria wakati wa kuja kwa Yesu umekatia sana. Muda hatuko nao mwingi. Ndio maana mkutano kama hii Mungu ameikusudia katika kipindi cha siku za mwisho kupata mvua ya masika
na sisi tunaomba kwamba Mungu atupatie mvua masika katika makambi ya mwaka 2022. Tupate nguvu. Pate ya masika. Haijalishi upepo gani wa mbisho ulishapita katika maisha yako. Unafahamu? Pokutazama unajua kuna upepo gani wa mbisho ulishakupitikisa. Ulishawahi kulia wewe ukajifungia kwa tamani kukuchiwa wakati mwingine kwa sababu ya magumu unapitia, changamoto unazopitia. Mungu anahitaji kushika mkono, lakini pia naombea mbaraka. Kuna watu ambao watamani kufanya mambo makubwa katika maisha yao. Mungu anakutazama, anakuona. Kama ni mwanafunzi unahitaji kufanya mambo makubwa, Mungu katika makambi haya atakubariki. Lakini pia kama ni mjasiriamali, kama ni mfanyabiashara, wewe ni kiongozi, Mungu atakubariki na kuzilisha maradufu. Mungu anakufanyia kitu fulani katika maisha yako. Hautabaki kama jinsi ulivyo. Hautabaki kama jinsi ulivyo. Katika Yoeli ile 2:23. Yoeli 2:23 pale. Yoeli 2:23. Soma pale. Yoeli 2:23. Leo Bwana katika Yoeli 2:23. Nasema hivi. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huonyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Kama kwanza, kwa kwanza walinyeshewa mvua ya vuli, lakini sasisi Mungu aitaye amekusudia kutunyeshea mvua ya masika. Mvua ya masika, ukipata nguvu ya Roho Mtakatifu atakubadilika maisha yako, atakubadilika hata matoleo yako. Nikwambie, wakati wa kujifanya kielele kwa ajili ya mambo ya mbinguni ni sasa hivi. Wakati wa kuwa kielele kwa ajili ya mambo ya mbinguni ni sasa hivi. Wakati wa kufanya, yaani unaweza kuangalia tu ili kanisa la Musa alina nini? Kanisa zuri, lakini alina rangi. Nahitaji nipige rangi katika nyumba nzima. Kwa Mungu unibariki, fanya weka alama kama uchafa. Ni wakati wako wa kufanya. Na katika makambi haya watu wabarikiwe, alafu waende kufanya vitu, wawe vielele kwa ajili ya kazi ya Mungu, wawe vielele. Na hata ukifa leo uweke alama kwamba duniani nilipokuwepo nilifanya 1, 2, 3, utasimulia mbinguni. Tamani sana barikiwe na ofisi ya mchungaji yule ya kimataifa. Mungu abariki sana watu wa wenyewe mtaa wa Muheze. Mungu abariki sana. Na mimi kuna watu hapa ambaye pia ni vielele kwa mambo ya Mungu. Mungu azidi kubariki. Na tena nasema endeleeni kubarikiwa. Nikwambie vitu kama hauna chochote cha kulipa, chukua ile kanisa halina maua ya kutosha. Njoo upande maua. Sasa kama mzaliwa anasema hapana, sasa unapanda maua kwa nini unasema si wewe? Njoo upande maua kanisani. Angalia chochote sema fanya kitu, ni wakati wako. Fanya kitu. Hata kanisa lako, kuna makanisa kule yalipo, nimeona kanisa hili tu, lakini makanisa mengine kule, fanya kitu. Weka alama chochote, jifanye kielele kwa mambo ya mbinguni. Yaani kama ni akili mama fulani au baba fulani, vielele kwe, fanyeni. Ni wakati Mungu anakubariki zaidi. Kambi ya kubarikiwa. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Natamani wakati mwingine tupitia kufunga kwa kutekeleza tamaa sana katika maisha yetu. Kuna tamaa. Hiyo wakati mwingine mambo ambayo yanatusonga na tu yanatusibu katika maisha yetu. Na kuna watu mbalimbali wamepita wa mbisho. Walikwambia, mtongo unapokuja hapa, hapaenda mtembea kwa sababu ya kuimba. Nasema sasa bariki watu wa Muheze. Wa Muheze. Hapaenda ndio yakuja hapa kwa sababu ya kuimba. Wimbo mmoja. Ubariki watu Muheze. Utafakari. Ndio unapopigwa utafakari tu. Mimi nitakuwa nani? Nitafanya nini kwa Mungu? Lakini utafakari. Leo unapitia magumu mpaka Mungu amekufikisha mahali hapa. Ulikuwa ni mtu wa chini, lakini Mungu amekunyanyua juu. Ulikuwa ni mtu wa hivi hivi, ulikuwa na magonjwa. Mungu
Bwana amekuhudumia, umepona. Wengine hapa kwenye wagonjwa, Mungu anahitaji mchana wa leo awaponye magonjwa yao. Na kuna watu katika mkutano watapona. Kuna watu katika mkutano huu watamshangilia Mungu kwa atawaponya. Neno nyuso za furaha sana katika mkutano huu. Na niwaambieni hivi, mnapofika katika mkutano huu, mwambie Mungu nataka kukutana na wewe katika makanda. Wiki moja tu, mpatie Mungu wiki moja tu akulishe. Hautabaki kama jinsi ulivyo. Na wewe jua kuta ile kambi ndio la mwisho wa historia yako ya dunia, ya kwangu na ya kwako. Huwezi fahamu hali imeshakuwa ngumu sana. Dunia inapita sasa hivi, kuna uhasama kati ya Ukraine na Urusi, lakini pia kuna China na hawa kisiwa fulani hapo cha Taiwan. Kuna vita vya kiendelezo vya mwisho wa historia ya dunia. Binadamu hawafahamu. Jiandaeni, wakati umekwisha. Watu nikusema elfu na COVID-19, lakini tuko hai mpaka sasa hivi. Usilie tena. Fulani maisha hayaendi vizuri kwa sababu kuna